ukiondoka mimi nalala zangu hapo. Akiingia atajua mimi ndio yeye. Shida iko wapi sasa? Ah, jamani. Mimi ni kunusu kama kipisi cha mtu. Angalia wewe urefu wako kweli ndo adanganyiki kwamba ndo mimi. Usidanganyike na umwili ninapindika hatari ndugu yangu. Akinikuta nimelala atanikutaka kifurushi hapo. Hivi wewe na huyu bwana Thomas vipi? Ana nini kwani? Kwani wewe na yeye mkoje? Mko vipi yani sijawaelewa. Hamna kitu. Hamna kitu. Sasa wewe unampata bwana kama huyu wa maana, bwana wa kumchuna mpaka achunike. Yaani wewe unamwona mwanaume wa maana yule na ana hela zake wewe unamwacha anapita hivi hivi. Yaani mimi ningekuwa mimi yani yule nafanya kurusha juu kwa juu. Yaani wewe unamwacha wewe mbona wewe wa kijijini sana wewe una miaka mingapi mjini hapa? Kama una wanawake zako huko nje niambie usinipotezee muda wangu mimi. Wewe haya. Mimi nakusemesha alafu unajifanya nini? Achana mimi, achana simu. Hebu nisikilize. Kama una wanawake zako nje usinipotezee muda nimekwambia. Sijui mwendo, sijui hatua. Leo atasubiri honi mpaka kunaingia usiku. Shuga yangu niambie vipi kwani umemwambia tata asije tena? No! Naanzaje kumstopisha? Si nilimpa namba yako ili akija anipigie simu. Naenda kimya kimya. Shuga yangu hapo umefanya la maana. Tena umefanya la maana kweli. Maana yake bibi yule anajifanya anajikuta mpana. Yaani alichokuwa anakufanyia mimi mwenyewe nilikuwa taspendi. Basi tu nifanyie. Anajitia na akili nyingi. Sasa puagu kakutana na puaguzi. We Tatu, mbona umenuna hivyo? Mimi nimemwambia bwana. Umemwambia nini tena? Si nimemwambia kwamba mimi na wewe atupeleke kazini. Kiwa watu wengine wanakuja hapa anawachukua na anawapeleka kazini. Wakati mimi na wewe tumekaa hapa hapa. Marao, mko training, marao, nimewapa azabu. Basi atuambie swala moja ya kwamba hapa tupo kazini kwake na mwisho wa mwezi atatulipa kiasi gani. Sasa naona, mashetani yamepanda. Hivyo ndo vitu sasa vya kuongea. So mashetani yamepanda nafsi ikichoka. Sisi wengine tuna familia zinatutegemea huko. Hey, hey, kweli Tatu safari hii, umeamua, naona mashetani yamepanda kweli kweli. Wewe unaongea Kiingereza? Hey, ha, kiboko. Ha, alikuwa anakuitia nini? Maana kaita kwa nguvu utafikiri kaokota almasi anataka akupe. Eti ni mchunela Thomas. Ha! Makubwa. Nakwambia hivi, wewe dadako Huda, nakwambia atakuja kujuta. Atajuta nakwambia. Wewe tusongee maneno mengine. Sasa maneno mengine maneno gani? Maneno ni mengi. Au kama hamna kabisa basi mimi niondoke zangu. Unaondokaje sasa kwa mfano? Sasa sikiza nikwambie. Yaani kwanza bahati uliyoipata wewe. Yaani kama ningekuwa mimi. Saizi bado tunazungumza mengine. Yaani wewe umepata bahati. Yaani mna ndani mwanamume unampikia. Unaenda kutandika kitanda ndani. Unafagia, unafua nguo zake. Lakini yaani mimi hata nashindwa kukuelewa yaani wewe yaani una akili gani? Yaani ningekuwa mimi sasa ningekuwa nishampitia zamani yule mwanamume. Hey, mama una mambo wewe. Hapa mimi ninavyoona tunafanywa biashara hapa. Sio bure. Naona akifanya yeye na dadake mwendo sio mimi. Dada unajiamini dada? Ni nafsi ikichoka. Eti? Mhm. Hivyo swaumu unaona ni sawa tu?
Sisi tuko hapa tunamtumikia, tunamfanyia kazi zake. Ikiwa tulimpa pesa ili atutafutie sisi ajira. Lakini mwisho siku tuko hapa tunamtumikia yeye. Mimi kwa kweli nimesinywa. Inatosha kugawa. Haya, kuema jamani. Wewe koma. Hey. Wewe Tatu unaweza ukanijibu mimi hivyo? Yaani watu wengine mnataka tu mpigwe muuawe. Hivi mnajua watu ameamka vipi? Toba. Wewe. Ifanye jeuri. Mnacheka, si ndio eh? Yatawashinda. Oh. Dada namba chakula. Sawa, usijali kapu na kuwekea sawa eh? Sawa. Kapu basi kidogo. Eh? Msalimie na anko. Marahaba ujambo? Sasa. He, ulisema baba na mama walikuagiza kiasi gani vile? Weka tu hata kama kilo 7, kilo 8 weka. Mimi naitwa Anko. Mimi Anko. Sawa eh? Yaani mshoga wangu una moyo wewe. Wewe una moyo nakwambia wewe, wewe ni kama dini wewe. Wewe dini umeshika haswa. Haya, kwa nini unashauriaje? Unashauriaje sasa? Mimi na basi wewe umefanya wewe. Mimi ningekomisa mimi zamani chakula, sasa hizi namwangalia mama tu pepo yake anavyokwenda. Yaani akinituma anajua kwa sababu kanituma mke mwenzangu. Hey. Hana mwaka panini mtoto mwenzake kizuka na wewe suka naye. Siwezi. Uwezi. Ndio maana nakwambia wewe itakuwa umeshika dini sana. Mungu akubariki. Amina. Eh, yani sijai kuona mtu kama wewe. Mwenye roho nzuri. Unampenda yule ya makumzazi. Nafasi hiyo ningeipata mimi. Mungu give me chance. Yaani. Majambo sana ta maembe. Manyewe jarimu na tabu. Siku moja ibadilisheni kwanza. Maka sio kila mtu akiwa na hali hiyo. Basi anataka maembe, anataka udongo. Safari wewe sasa sitakwambia. Badilisha. Kula nyanya chungu na bamia. Maji na nyanya chungu kweli? Eh, watafuna. Wewe kuweza. Unabadilisha na kuweza kutoka kwenye maembe unaingia kwenye nyanya chungu. Leo ungejua maji leo nimeamka hapa ninapokuambia nimetoka kitandani bismillah nakuja hapa kwako. Yaani na hamu ya maembe mpaka yani akili yangu yenyewe haishiki. Yaani maembe hapa kesho leo nimekosa. Kesho nichukulie mimi ya kwangu ya oda. Mimi nitakuja kuchukua nitakupa hela yako. Hamna shida. Haya na macho vipi? Hata sielewi ndo nimeamka napokuambia bismillah nakutana kwa hivi si nimetiwa zongo ndugu yangu. Yaani hata sielewi jioni hata fulani tu. Sijui ndo hii hali. Mimi niache majira. Mimi nauliza majira. Sielewi majira niache. We. Usije ukawa umepata corona ya macho hapa. Majira bana mbona wewe uachi? Hivi jioni mimi hivi nione na hii hali nilokuwa nayo. Wewe unataka tu kunikera, unijisikie vibaya basi ndo sikie raha. Yaani wewe unako ndo hiyo. Na ungejua mguu wangu ulikuwa ni hapa. Kwa hiyo kuja kote huku mimi nilijada unaelekea kwa shoga yako kumbe kwa kuja hapa. Yaani ninakwambia maembe tu. Yaani nimetoka yani hapa ninakwambia hata dada juu nimeenda wapi? Ongea, mimi nitashindwa kukusaidia. Mimi niko sawa tu. Sasa mimi nashindwa kukuelewa.
unaongea hivyo ili yaishe nisiendelee kukuuliza kitu chochote, si ndio? Kwa hiyo mimi nitoke. Sasa sikia nikwambie. Siku ya kwenda kwa shoga yako na kutuma. Alitakiwa kabla ya kuolewa, alitakiwa afundwe kwanza, afu ndo aolewe. Sawa. Ukienda sasa kumwambia. Usiniambie na wewe unajua shoga yangu. Mie tena nisijue. Majira msta kumsema sisi kaonekana msema shoga yangu. Hebu nipe umbea mwingine wa mtaani ili tuende sawa. Hebu kwa shoga yangu niache kwanza. Kama ni ujumbe mimi nitakufikishia lakini tu yaache. Ujumbe ufikishe huo. Atuyaache. Shoga yangu mtaa umetulia kiukweli. Mtaa umetulia huo yani umekuwa huko kimya. Mtaa huu siku mbili hizi hakuna umbea. Hakuna msutano. Hakuna mtu alokamatwa wanga. Hamna mtu alopata fumanizi. Kwa yako wote tu mtaa wote muda wote ni vurugu. Eh, mtaa unataka uchangamke. Mtaa wiki hiyo hujachangamka mimi sija fly. Mimi napenda mtaa uchangamke. Ni sawa na ukienda kwenye bar ukutana watu wapigani. Mimi sipendi bar kama hiyo kama nini. Kwa ni yako uone mtaa umechangamka ndo raha yako. Yaani maana hiyo. Mimi nataka nione mtaa umechangamka ni watu wanapigana hivi yaani ni sawa na ukienda bar ukutana imepoza ni watu hata wapigani. Bar gani? Na hamuna kuna watu kumi na zimelika na hivi mara kitu fulani. Unajua mzima squeeze maji na macho jinga yako. Kibibi, sikiliza. Hauko sawa kibibi, kwa sababu ungekuwa sawa usingekuwa unalia hivi. Eh? Mimi niko sawa tu. Niambie ukweli. Kaka alitaka kukubaka. Si ndio? Mimi niko sawa tu. Kwa hiyo mimi nitoke. Wewe nenda tu. Mimi niko sawa. Niko sawa. Niko sawa. Ehe, ndugu yangu, honi shapiga leo. Honi gani? Unajishaua eh? Au unajitoa akili? Unajui mimi na yeye tumeunganishwa na honi gani? Uyo tatamgosi? Ala, kumbe unamfahamu. Ha? Mimi sijaisikia honi, kwani mlikubaliana kwamba anakuja leo? Sio kweli. Ha? Sasa hiyo honi ingepigwa, si ungeisikia na wewe? Naifunga domo lako nyao wewe. Sikiliza nikwambie kitu. Nikija kugundua unanidanganya, rafiki yangu utajuta. Aha. Kama kuna vitu vya muhimu ambavyo anatakiwa kuniletea, ataniletea na hiyo honi utaisikia. Lakini wewe mwenyewe unajua, vitu vyote vya msingi kashakamilisha kaniletea. Sasa nashangaa unavoniuliza. Brother. Kwani kibibi ana nini? Sasa tone hilo ni swali la kuniuliza mimi. Ah, kwa sababu nimewakuta ninyi wawili. Na kibaya zaidi anatoka chumbani kwako. Tone achana naye. Kwa sababu atakuwa kanuna tu kwa sababu nilimuongezea kazi ya kufanya. Naona kama hajafurahi, achana naye. Sio kweli. Sasa ngoja nikupe taarifa ndugu yangu. Jishaueshaue tu unajinyanyua nyanyua vima bega unatikisa. Na kuambia kabisa ukweli, nitamtafuta na nitaongea naye nikijua. Utajua rangi zangu mbili my dear. Hem toa kwa kwa shoga, umejua kumkomesha na hiyo ya idea ya simu hiyo. Hiyo ndo itamfanya atakosa kila kitu. Yani hapo ndo nilikuwa napataka mshenzi yule.
Eti hebu sogea kwa nansukuma mimi. Anafikiri akinipiga ndo nitaumia sana. Mshamba huyu. Yani anatapatapa kama anataka kuzama bahari. Kama mfamaji. Mjinga mmoja. Hajajua. Amezoea. Sasa hivi kila kitu tunakipata wenyewe. Toni, inaonyesha wewe unajua kilichomkasirisha ama kilichomuondoa hapa. Sasa kwa nini unaniuliza? Yani unachokiongea na jinsi hali ilivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kama kagoma kufanya kazi, shemeji ndo angemgombeza na so wewe. Ila Tony, huu mchezo unavyouchezesha utakufikisha pabaya. Ongea. Na jinsi hali ilivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kama kagoma kufanya kazi, shemeji ndo angemgombeza na so wewe. Ila Tony, huu mchezo unavyouchezesha utakufikisha pabaya. Familia hii inaonekana inapenda vitu vya bure sijapata kuona. Yaani sana shoga yangu. Kumbe na umeliona hilo eh? Sasa basi. Huyo watu asijui mwendo, atasubiri honi mpaka achanganyikiwe. Yaani nauli tumia akili sana unajua. Nimejiongeza mwenzangu. Maana nimeona hapa nitatumika we mpaka nijute. Hawa watu sio kuamini. Utatumika we mpaka ukome. Hata mimi nimeona. Mwenzangu, mimi ninavumilia kidogo tu yakinishinda. Narudi kwetu au natafuta kazi kisiri siri. Hata mantilie na ndoka zangu naenda kufanya. Hapo sasa umesema. Na nataka niondoke kwa ustaarabu kabisa. Sitaki kugombana na mtu yoyote humu ndani. Na ndio maana nakwambia hivi. Unamwona Tatu leo alivyofoka? Yaani ile ni ishara mbaya. Ile inaonyesha kabisa mtu amejinai. Na mtu anaweza kabisa akafanya maamuzi yote mabaya. Sio jambo dogo. Mimi nimeogopa kabisa alichokifanya leo Tatu. Wewe unaonaje? Ngoja nimtafute kwanza alikoenda. Hemi subiri basi. Unajua jada, unapofikiria kwenda kijijini, unatakiwa pia ujaribu kutafakari dhumuni lako la kuja mjini kutafuta kazi. Unaacha kazi, alafu unatoka kazini, unaenda kijijini. Ushawahi kufikiria kwamba hii hali kule kijijini itakuwaje kwa upande wako? Lakini nimechoka tu shemeji. Nimechoka sana. Lazima ujue kutofautisha kuchoka na hali ya ugumu wa maisha. Wewe bado ni msichana mdogo sana. Wewe acha tu shemeji. Acha tu. Na kimsingi wewe ulikuwa unatakiwa mpaka sasa hivi wewe tayari ushamuelewa dada yako. Sijui unakuwa mawapi. Kumuelewa dada sio rahisi. Sio rahisi kabisa. Kwani bibi wewe vipi, mbona na ncharuko na hasira? Yaani nyumba mimi bora niondoke zangu tu nikatoe zangu stress huko mbali kuliko kuishi huko. Stress hizo za nini jamani? Si hawa wasichana wako hao. Mimi nimewakuta na kusengenya wewe. Sijui wanasema oh tutamfanyia jambo baya. Si nikajitia kerele kwenda kuwauliza. Bora nisingewauliza nikaja kwako tu nipakupa umbea afya kashia hivyo hivyo. Kwa hiyo walikupiga? Si bora wangenipiga. Walinipa msuko sio wa kitoto ndugu yangu. Na onyo kali juu, mi wale wakunipa onyo wale. Ujui kwamba kuna kitu kimecharuka. Yaani wao ni jamani. Walikusemaje? So walinisemaje? Walikuwa wanakusema wewe. Yaani hapo sasa hivi walikuwa wamepanga mpango, wanataka wakuibie, waondokeze ili wafidie vile ulivyowatumia. Unafikiri duniani kuna kitu ambacho ni chepesi kama unavyodhani? Kila kitu hapa kinahitaji ujasiri. Ni sawa. So nafikiri kuna haja ya kukaa na kulitafakari hili jambo upya kwa upande wako. Kwa upande wako. Mimi ile fedha ambayo nilikuahidi nitakutumia kwa pale pale nitaituma kama ilivyo. Kama nilivyosema. Asante shemeji. Na kitu kingine cha mwisho nadhani unaweza kaupa katika eneo lakini usijue thamani yako kwa watu.
Nataka leo nikwambie wewe ni mtu muhimu sana kwenye nyumba hii. Muhimu sana. Tofauti na unavyofikiria. Asante shemeji. Na ukijihisi una shida, tatizo lolote, njoo niambie moja kwa moja. Unisikia? Sawa. Ah, kwa hiyo walikuwa wananiongelea mimi, baadaye wakabadilika, wakasema kwamba wanataka waniibie mimi ndani hapa. Barabara. Hivyo mimi hawanijui eh? Ajabu. Wataniweza mimi? Sasa sikiliza wewe wala usijali, mimi nitawawashia moto, nitakaowashia hawata usahau maishani mwao. Wala wewe usijali, mimi nitajua jinsi gani ya kuwatibu. Mimi nitajua jinsi gani ya kuwatibu wao. Acha watencharu kwa hivyo hivyo. Mimi hapa mimi hawaniwezi. Wajue kabisa. Lakini wengi. Sasa wewe wingi wao wewe unakusumbua nini? Eh? Yaani wewe wingi wao unakusumbua nini? Sasa kama wangekuwa wanawake wa maana na wanajiamini na wanawake wa nguvu, wangenifuata mimi mwenyewe na kuniambia siku kaa huko vigenge na kuanza kuniongelea mimi. Nimekupata hilo nao neno. Eh, wewe hivi kweli wewe wajifikirie wewe mwenyewe. Kwa hiyo ingekuwa waniogopi na wao wamenipangia jambo zito yani la kutisha hapa duniani. Yaani kuibiwa. Kwani kuibiwa ndio naanza kuibiwa mimi duniani? Sasa wale hawana uwezo wa kuiba. Wala hawana uwezo wa kufanya jambo lolote. Kwa sababu wao wenyewe kwanza wanaishi kwa kuniofia. Au wewe unanionaje kwanza? Thank you.